Mimi mamu acha tu nijiwe. Nikamuuliza ujiwe kwa nini my daughter? Akaniambia mama, wakati ulikuwa wodi, dadi alinishika. Na dadi alilala na mimi na akaniambia siku nitasema ataniua. Mama hata panga iko chini ya mattress yako. Mtoto wangu akalalishwa hapo kwa kitanda. Akapimwa. Akaniuliza huyu mtoto ni wa namba ngapi? Nikamwambia ni first born. Hii mtoto wako sasa ako na mimba. Na hii mimba si chini ya miezi 2. Nimeshika kale ka newborn. Wacha nikuambie sasa, mkono kutetemeka, jasho inatoka, inapita kwa mgongo, inatokea huku chini kwa miguu. Hello and welcome to today's episode of My Story. Imagine a mother and a daughter having children who are fathered by the same man. What will these children refer to each other? This is a shocking story of our guest today. My name is Njeri Mercy and this is the story of Bilha Ngige. Karibu sana. Asante. Kwa ofisi zetu. Asante kwa create time kuja hapa kwetu. Na ukiangalia ile kamera unaweza jiintroduce kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza hapa. Okay. Kwa majina naitwa Bilha Wanjiko Ngige. Nimezaliwa Nakuru na nimefurahia kutembea hapa kwenyu. Nimeshukuru sana. Mama, maisha imekuwa aje? Maisha yangu imekuwa stress. Hata ndio maana nimefikiria niwatafute na nyinyi mkasikia kilio changu mkanikaribisha kwenyu. Sasa nimekuwa kwa muda wa stress muda kama miaka 6. Kwanza wakati nilizaliwa nikalelewa na wazazi wangu, nikarudi nikafika 13 years, nikaajiriwa kazi ya house girl. So nilisoma hadi class 8, sikuendelesha masomo. Kutoka kuajiriwa house girl nikapatana na jamaa fulani, akanipenda, tukapendana, tukaoana na tukaanza maisha. Pale nilibarikiwa na mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mume wangu akarudi akagonjeka na akaaga dunia. Nikaona si vizuri kukaa hivyo, nikaanza kibarua kupika chai, nikiuza kwa mijengo, kuajiriwa kwa mahoteli, ninalea watoto 3 nimeachwa nao, kadogo kalibaki na 6 months. So nikiwa pale nikiuza chai, nikakutana na mzee mwingine tena, akanipenda na watoto wangu. Na akasema ni vizuri tuishi pamoja. So nilihamia kwake na tukaanza maisha. Pale nilikaa kwa muda wa miaka 2, nikajipata na mimba, nikamzalia mtoto wa kwanza, sasa huyo ni wa 4 na alinichukua na wale wangu 3. Kukaa kulea ule alipofika 4 years tena nikapata mimba ingine ya 2 na nikajifungua mtoto kijana. Lakini kitambo nijifungue mtoto kijana mimba ikiwa na 7 months niligonjeka na ugonjwa wangu ilikuwa ugonjwa wa anemia, nikalazwa ward. Kwa bahati mbaya madaktari walikuwa kuna mgomo wa madaktari. So nilikaa pale muda wa miezi 2 na ule mzee nilimwacha na watoto wangu nyumbani. Wale nilikuja nao 3 na huyu wake nilizaa na sasa niko na mimba ya 5. Nikalazwa pale ward muda wa miezi 2 nikiongojea nipate damu na niliweza kupata damu. Nikarudi nyumbani nikakuta watoto wangu wako poa na nikarudi nikakaa muda wa siku 4 ndio nikarudi tena na pain ya kujifungua. Nilienda pale tena nikajifungua mtoto kijana na nikafurahia Mungu sana kwa kunibariki. Niliporudi nyumbani nilikaa na mtoto wangu vizuri. Hiyo usiku tukapikiwa sapa na baba yetu, tukakula vizuri na watoto wangu na tukalala. Lakini niliona watoto wangu wako na stress. Nikawauliza, mbona hamfurahi? Hawakubwa. Nikafikiria maybe ni venye nimewatupa kwa muda mrefu, sasa wananiona ni kama nimekuja hata waelewi ni aje. Tulipolala asubuhi yake ilifika tukaamka tu vizuri. My brother akanikola, akaniuliza, mbona sikukuja kukuona ward na umeshapewa ruhusa? Si nikuje nikuone nyumbani? Nikamwambia karibu sana. Alinitembelea pale ikiwa siku ya Sunday. Tulishinda naye vizuri, lakini jioni wakati alipokuwa akirudi kwake, haishi mbali sana na sisi, alisema atalala. My daughter first born akaniambia, mama, si unipe ruhusa niende Nanco. Nikamuuliza utaenda Nanco aje na umefanya class 8 na nimekuja na mtoto mdogo, si tukae na wewe unisaidie kulea huyu mtoto ukingojea bado uingie shule high school sasa. Nikamuuliza mbona mnaenda Nanco? Mwambie Kenya unataka akupe. Aliface my brother
Akamwambia niko mimi nataka tu nisaidie na dictionary. Niko akamwambia hiyo tu hiyo nitakuletea. My brother akatoka, mume wangu alishinda pale na akamsindikisha vizuri jioni, ilikuwa mwendo wa saa 10 jioni. Nikaambia my daughter huyu first born, niende uangalie jikoni wakishe moto. Unajua pale kwetu ushago tumejenga nyumba kubwa na jikoni. So nilimwambia enda jikoni sasa ile ya kuni ya kutumia mawe 3. Uwakishe moto pale dadi akikuja tupike juu sasa nimejifungua mtoto mdogo, siwezi shughulika, ni yeye na baba yao. Alipoenda kumbe hakuenda jikoni. Nikatoka nje nikamtafuta jikoni, hayuko. Nikamuita huko chini, kuna shamba hapo chini kwa choo. Choo zetu ni zile za nje. Kumuita haitiki. Nikashangaa mtoto wangu wako wapi? Ni usiku sasa, giza inaenda ni 6. Naye baba hajatoka kusindikisha brother. Hawa watoto wadogo wako sitting, wanafanya homework. Haka kanewborn nimekuja nako, nimekalalisha tu hapa kwa kiti. Nilisimama tu kwa mlango hivi nikaanza kuitana, my daughter haitiki. Nikumuita ndio alirudi akaitika juu. Kuna mti tumepanda hapo nje mkubwa sana wa matunda maembe, na ilikuwa msimu wa maembe. Sasa nikashindwa, mbona ameshindwa kukula? Unajua zikiiva sana huwa zinaanguka chini. Mbona ameshindwa kukula zenye ziko chini akapanda juu? So kumuita aliniambia mimi mam wacha tu nijiwe. Nikamuuliza ujiwe kwa nini my daughter? Akaniambia mam, wakati ulikuwa wodi dadi alinishika. Na dadi alilala na mimi na akaniambia siku nitasema ataniua. Mama hata panga iko chini ya matresi yako. Nilishangaa. Nikasikia joto imejaa mwili, nimeanza kusweti. Nikamuuliza gai, hebu shuka uniambie venye unaniambia tukionana hapa chini. Akaniambia mama hata nikikuambia bado nitauawa. Nilimpembeleza sana. Unajua kwa familia yetu hakujai patikana mtu wa kujinyonga ama kukunywa dawa ama kujiua. So nilishindwa ni nini mbaya na my daughter. Alishuka akanielezea vizuri, lakini hapa chini tukiwa naye tukiongea ndio baba yao aliingia kwa gate. Akapita akaenda mpaka sitting. Sasa inaelekea saa 1. Alienda tu akaeka radio on, TV on. Sasa anaanza kuwatch news na watoto vitabu wamefunga. Tukaongea na my daughter hapa nje, nikamwambia hebu tuende kwa nyumba. Hivyo venye uniambie dadi akisikia. Kana tetemeka. Ni kale ka brown, lakini kalikuwa kamezidiwa, sasa kamekuwa mpaka mishipa imetokea. Kamekaa red, kulia tu. Kalikuwa kamevaa skati ya jeans, inatetemeka. Hey mama, sasa hata nikikwambia na nitauawa. Nikamwambia mam, mtu auawi tu hivyo kama kuku. Tuende uniambie dadi akiwa. Tuliingia kwa nyumba, mtoto akasimama hapo tu kwa frame, nikalia kiti hapa kando. Nikamwambia niambie. Alisema mam, wakati ulikuwa wodi, dadi alinishika. Mam na alilala na mimi kwa bedroom yako. Na mam, panga hata imefichwa chini ya matresi yako. Niligeukia ule mwanaume hivi. Nikamuuliza nilienda kukuzalia. Nikakuachia watoto. Umebaki na watoto sasa ndio hawa umewafanya wanawake wako. Sawa. Hautarara kwa kaburi kama hujalipia. Unajua Kenya alinijibu. Saizi wameachana na TV sasa. Umbwa kasia. Huyu mtoto anajua Kenya anasema. Nikamuuliza jana na juzi, mbona hakusema hivyo? Sasa watoto wadogo wamenyamaza wasikize huyu. Wacha nikwambie mwanaume alikasirika, aliamka akazima stima kwa meter box. Sasa ni giza. Kanewborn kangu kako kwa kiti. Ninatetemeka, jasho inatoka. Sasa nimeanza kubreed zaidi. Unaona niko na 3 days kutoka nitoke wodi. Ile damu nilikuwa nimeongezewa, bado mwili wangu hujasikizana na ile damu. So sina hata nguvu. Mikono hata bado haijaacha kufura venye zile shindano. Unaona sina nguvu yoyote. Nikashindwa sasa, gai. Huyu mwanaume ameniharibia tu mtoto hivyo. Sasa ni ya nini ndoa niliolewa? Niko wodi na mzalia. Naye anazana my daughter first born. Na kako 12 years. Wakati alizima stima nje, nilishanga, nikashindwa tutakaaje. Alitoka na simu akasimama hapo nje, akaanza kupigia dada yake. Nilimfuata, nikakuja kwa masikio yake hapa nyuma. Nikasema, huyu alibaki akinishikia watoto huku nikiwa ward. Wacha nikwambie niligongwa silapu. Nilianguka tu hapo nje kwa nyasi. Sasa ni mwendo wa saa 4 za usiku. Hata moto hakuna ikuwakishwa, hata hakuna sapa, hakuna kupika. Wakati nilianguka pale chini, so nimezirai. Watoto wangu hajui kuzirai ni nini. My son aka second born.
aka sasa nimeolewa nako. Kalikuwa class 6 wakati ule. Kalichukua kiberiti. Kakakuja nayo ati kaniwashie, kanichoma chome, kaone kama nitasikia nikichomeka niamke. Kakaniekelea viberiti, mama amki. Waling'eng'ana venye wangeweza hao watoto. Lakini first born anashughulia analilia tu uko mbali. Utu twingine ni tudogo atuelewi. Nilijisikia kitu mwendo wa saa 8 za usiku. Nikaingia kwa nyumba, nikakuta katoto kangu kako tu pale kwa kiti kale ka kijana nilijifungua. Sasa nimekataja baba ya huyo mzee. Nikaingia huko room, nikachukua bed sheet. Nikakuja nikakunjia mtoto wangu juu giza iko. Kumbe hata kulimwagwa maji. Alichukua maji na super drum yote chini. Kumelowa maji. Sasa ni ile kukanyanga, hata uwezi tafuta nguo, ni bed sheet kwa kitanda. Nikuje nirapu mtoto ache kusikia baridi. Ilizidi kelele. Akatuambia huko mtaka. Akaita mtoto wangu kijana akamwambia, si unajua kaburi ya babako mahali iko. Juu pale nikiolewa, boma yangu ya kwanza, my husband wa kwanza aligonjeka na akaaga dunia. So hata nikienda pale ule mzee nilimwelezea kila kitu. Na ndiye alinikubali na watoto. Na akanikubali roho safi. Aligeuka. Si unajua kaburi ya babako mahali iko. Nikamuuliza nini unaambia watoto sasa? Wewe ndio mopesi, wewe toka uende. Kitambo mimi nibebane na watoto. Wewe ndio mopesi, toka uende. Alisema huko mtaka. Si mnajua kwenyu ni Nakuru. Kwenyu ni Rift Valley, tokeni muende. Ni saa 8 za usiku giza. Alafu pale mashamba ziko mbali mbali. So watu wako kwa maboma zao wamenyamaza. Ni kwetu kelele tu. Nilichanganyikiwa nikashindwa nifanye nini? Kulianza kunyesha kitu saa 10 asubuhi. Unajua nilichukua watoto wangu tukateremka kwa mandizi. So pale zile shamba ziniza kuniku Kiambu miteremko. Tulienda tu kwa Kindizi tukaingia na watoto wangu ka 3 days ka newborn. Tulinyeshewa, tukakaa pale hadi asubuhi. Kulipokucha nikaambia watoto hebu kaeni hapa niende nione dadi kama ameamka. Kufika kwa nyumba nikaangalia kwa meza driving license, alikuwa dereva wa trailer, hakuna. Kuna kiatu alikuwa anapenda sana kuvaa ya kuendeshea gari, kudrive hizi maroli kubwa kubwa. Nikaangalia ile kiatu, hakuna. Nikajua huyu ameenda kazi. Nikarudi kwa shamba polepole, nikachukua watoto wangu tukapanda na wao. Unajua tujakula. Nina breed. Si kubeba hata vitu za kujifunga. Venye tu tulitoka, hivyo na hivyo. Tulirudi kwa nyumba nikaambia watoto kaeni hapa, mwenye atawauliza mseme amjui kwenye mama ameenda. Nilivaa tu slippers. Sikuwa naweza kuvaa kiatu kubwa. Miguu hazina nguvu, tena nilikuwa nimefura miguu. Nililala wodi muda mrefu, miezi 2. Nikatokea vizuri polepole, nikaenda hadi stage, nikachukua kamati. Nikaenda hadi polisi. Sasa tutakaaje huku? Mzee ndio huyo ameenda. Venye nilienda kwa simu kusema huyu amekaa huku akiripu watoto wangu, ndio hiyo silapu niligongo. Sasa siwezi ongea naye tena. Njia mzuri, kichwa changu iliniambia niende polisi. Nikaripoti pale. Askari unajua aliniambia nini? We mama, tunawajua nyinyi wanawake. Kazi yenu ni kustaki wanaume wenyu, washikwe, nyinyi mbaki mkigawa mali zao. Nikaambia askari hapana. Mimi nasema kenye my daughter aliniambia na mimi sikuwa pale. So hata kenye ninasema ni kenye nimeambiwa. Askari waliniambia wewe enda ukuje na huyo msichana. Nilitoka hapo nikarudi nikijiuliza nitabebaje huyo msichana. Na venye anapenda baba yao, si tukienda pale atakuja kusema tulikuwa tumeenda mahali. Nilienda tu vizuri, Mungu akanisaidia. Hiyo siku mbeba. Nikawapata wako tupoa. Mwendo wa saa 8. Tukakaa, tukapika, tukakula. Jioni saa 1 ndio huyu baba. Kelele tu ile yake. Furugu zile zake. Hatuna amani. Lakini kenye nilifanya sasa si kujibishana naye. Aliongea tu tumenyamaza sisi wote. Tukangojea tukalala tuna shida hiyo nyumba. Hakuna kwenda kwa kitanda, hakuna kulala. Hata watoto wamelala bedroom yao, lakini ninawasikiza huyu mzee asitoke aende awakute na panga kweli iko chini ya mattress. Kwa hivyo hata nikilalia hii mattress panga iko na siwezi toa. Juu akiangalia ikose. Sasa tena nikisira nyingine. Nikasema sasa hii panga ni sisi tumewekewa na watoto wangu. Anichinjie watoto kweli. Ni ya nini ndoa ya pili niliolewa? Sasa siongei najiuliza tu maswali. Kesho yake ilifika nikaambia my daughter unajua kuna kashamba kalikuwa hapo nje nilikuwa nimepanda tu ndania tumboga. Nikaambia my daughter tutang'oa hizi ndania
tuweke kwa polythene. Wakati ule kulikuwa hizi paper bag kubwa. Tuweke kwa paper bag, tuende tukauze. Juu dadi hajatuachia pesa. Msichana hakukata, imagine. Tukang'oa ndania, lakini unafikiria ni ndania tunaenda kuuza. Ninatafuta njia tu huyu mtoto afike polisi. Juu ninashindwa nikimwambia direct hata kubali. Nikasema hii tu ndio itaniokoa. Mtoto wangu alikubali, tuling'oa ndania tukaziweka, akabeba na mwamvuri, nikabeba katoto kangu na slippers. Nilikuwa natembeleanga slippers. Tukapanda, kwetu ni kwa milima hivyo. Hadi stage tukakimbia, tukapanda gari. Tukafika pale polisi. Nikaelezea askari. Unajua sasa walikuwa wamenipea ubinamba jana. Kale ka ubinamba unajua nilikaficha kwa shamba. Juu mwanaume akikuja akapate kwa nyumba itakuwa kisirani. Kale ka ubinamba kangu nikakafungua, kalikuwa na polythene, nimekafunga vizuri kasinyeshewe. Nikaambia askari nilikuwa hapa jana na ndio huyu msichana nimekuja naye. Ndio huyu mtoto wakaniambia piteni muende kwa ofisi ya crime. Tukapita, wakatuonyesha. Kufika ofisi ya crime tulipata madamu wawili wa askari. Hawa maaskari pia wakatufuata. Kuingisha tu msichana hivi niliambiwa wewe mama toka nje. Nilikaa tu hapo nje kwa kanyasi na mtoto wangu. My daughter akabaki pale. Ni kama naye alikuwa anangojea tu apate mtu wa kumuuliza ni nini iliendelea. Alijitoa, akajiongea. Akaelezea wale madam kila kitu kiliendelea. Madam wakakaa kidogo, muda wa dakika kama 30 wakaniita. Wakaniambia we mama, hii kesi yako inaonekana inaweza kuwa ni ukweli. Na kama haitakuwa ni ukweli, ujue utaingia aseri na huyu mtoto wako. Nikawaambia tu venye itakuwa, juu sina uhakika, hata mimi sikuwa pale nyumbani. Imagine sasa nimeanza kustuka. Juu nitaendaje na haka katoto, niko na watoto wengine pale wadogo. Huyu baba si baba ya watoto li. Nikasema sawa, venye tu itakuwa. Tulienda polisi, tulienda hospitali. Land Rover ililetwa. Nikajiuliza huyu mtoto mwenye hana hatia, aki serious tutabebwa na Land Rover. Mtoto wangu mtoto anatetemeka, huyu msichana. Nika brown lakini kanalia, kamelia, kananiambia mama ambia hawa watu mimi nataka tu kusoma. Mimi namwambia uwezi soma. Sasa utasomaje na tuko sasa tumeanza kesi. Wewe ngoja tumalize kesi, utarudi uendelee na shule. Tuliingishwa kwa ile gari tukapelekwa hadi hosi. Hosi iko tu hapo karibu. Kufika hosi ni haraka kutolewa, kufuatana na ule madam hadi pale kwa daktari. Mtoto wangu akalalishwa hapo kwa kitanda. Akapimwa. Akaniuliza huyu mtoto ni wa namba ngapi? Nikamwambia ni first born. Mtoto wako sasa ako na mimba. Na hii mimba si chini ya miezi 2. Nimeshika kale ka newborn. Wacha nikuambie sasa, mkono kutetemeka, jasho inatoka, inapita kwa mgongo, inatokea huku chini kwa miguu. Gai ako na mimba. Mtoto wa shule 12 years. Na mimi nimeshaza mimba ya huyu mwanaume. Nikamuuliza daktari, ikifika hapo inaendanga aje? Aliniambia sasa ikifika hapo hiyo ni kesi yako na mume wako na askari. Madam akaniambia tokeni tuende. Sasa ni amebeba zile marisiti. Tukatoka. Tukaenda hadi pale tulipaki gari. Tukaingia ndani. Tukapelekwa hadi polisi. Wakaniita hapo ndani wakaniambia sasa wewe, sasa wakakuwa marafiki. Sasa wewe tumeona hii kesi ni ya ukweli. Itabidi uende, huyo mwanaume akifika utupigie simu tumkujie. Nikawaambia sasa na sina simu, nitapiga simu na nini? Simu yangu ilikuwa imeshakanyangiwa chini wakati wa furugu na ule mume wangu. Wakaniambia wewe utatafuta means yote utujulishe. Nilienda venye tulienda nyumbani nilipanda tu kwa jirani yangu hapo, alikuwa rafiki yake kijana. Nikamwambia mimi nataka unisaidie simu yoyote tu yenye unatumia. Hakuninyima, alinipea simu ka button. Sina line, ni ku replace line. Nilienda nika replace line, nikaweka. Sasa niko on. Akakuja jioni. Alikuja hiyo siku mapema saa 9. Saa 9 venye alifika na mimi nimeambia my daughter chukua cabbage ukatakate tuone kenye tutakula lunch. Mtoto venye tu anaosha cabbage, baba akaingia. Na nilikuwa nimemwambia usijaribu kuongea kusema mahali tumekuwa. Venye baba tu aliingia kuketi kwa kiti, kai mtoto akaanza. Nikasema Mungu, sasa huyu amelipua. Najua hata sijaenda bedroom, nimeweka mtoto hapa kwa kiti. Kupumzika tu dakika 5 ndio baba.
Ni bahati hata angetupata tujafika. Kai katoto kangu kakaanza kusema, dadi, Kenya ulinifanyia, hautalala kwa kaburi kama hujalipia. Nikanyamaza, nikasema Gai asipitishi hapo. Juu akisema mahali tumeshinda, sisi tunafieko. Bahati mzuri Mungu ni mwema, hakuzidishia hapo, akanyamazia hapo. Baba yao alimwangalia, akaniangalia, akaenda bedroom, akaniita. Akaniambia siwaambie mtoto ache kuongea Kenya anaongea. Nikamuuliza nitamwambiaje aje kuongea Kenya anaongea, na wewe ndio unajua Kenya mlitenda huku. Mimi nilikuwa, mimi sikuwa. Mimi nikamwachanisha huko bedroom. Na panga iko chini bado. Nikakuja nikakaa hapa sitting. Kata cabbage. Mwendo wa 6 hivi. Baba akaanza furugu tena. Hii mtaenda, hapa hamtakaa. Nyinyi hata ninaona hata ninaweza waachia hii shamba. Mimi niende mimi mwenyewe. Akapaki tunguo kwa bagi ati atoke aende. Nikasema wewe hata ndio mwepesi, wewe toka uende. Niko stress. Lakini ninatafuta means venye nitapigia wale watu simu achukuliwe. Alisinzia kidogo kama mwenye analala. Alikuwa amenunua pombe akunywe kwa nyumba, hakuwa mlevi akikuja. Alisinzia kidogo kama mwenye analala. Nikatoka nje nikaambia wale askari amefika ako kwa nyumba, mkujieni. Waliniambia wewe mama, hata gari uliweka mafuta. Wewe mama, hata hii kesi yako ni mzito sana. Hata gari hakuna, imeshatoka imeenda patrol. Gai, na ni wao waliniambia akifika niwapigie. Mimi sina la kufanya. Sina pesa ati nitawapea. Mimi nilinyamaza na nikakata simu. Nikasema Gai, sasa wanasema wamkujie tena wanageuka. Tulikaa, tukapika. Venye tu food zimeiva, akatoka nje. Aki alizichukua zote hivi na sufuria kaenda akamwaga nje katikati. Hakuna kukula na tumeshinda njaa, tumelala njaa. Akasema huku hamtakaa. Huku endeni mkule huko kwa baba yenu mwenye mulizika huko. Si mnajua kaburi ya baba yenu mahali iko. Kai, mwanaume akaanza tena kisirani. Nikasema huku tutalala tena hivi na mashida. Sasa askari wamenileti down hivi. Tulitoka tukaenda kwa jirani yetu hapo kando. Akajua kwenye tumeenda. Alikuja na kisirani. Akaanza kukorofesha huyu mama. Tulitoka sasa huko kabisa na tukaenda kwa shamba tena. Heri kwa shamba, juu ni shamba yake, hata korofanisha na mtu. Tulijificha kwa shamba kwa mandizi. Tukakaa pale hadi saa 9 usiku. Tukaona mwanaume ametoka, kuna mwezi, kulikuwa na mwangaza, ametoka amepanda kanjia kwa kakamulima, tunamuona akienda na kabaga. Nikakimbia kwa nyumba nikakuta amepaki blanketi na tunguo twake. Nikachukua watoto wangu tukarudi kwa nyumba. Kukaa kidogo ndio huyu amerudi tena. Yaani maisha ilikuwa hivi. Mtoto ni kale kadogo. Imagine sasa breeding. Ninaeka napi. Hata nini aishikili. Pada haiwezi toboa. Ni napi. Kuoga hatuogagi. Siogagi. Nashindana barabara hapa na pale. Watoto hawakulangi. Napkins za mtoto sina masaa ya kuosha. Kisirani, pesa sina namna. Niko pale. Nikasema hapana. Wacha nipigie mamangu simu, nimuelezee kenye kinaendelea. Mamangu alitupea 500 akatuma kwa simu. Gai kuangalia message haijafika. Kumbe alituma wrong number. Mama anapiga simu anasema mmeshafika wapi? Namwambia mama pesa hujatuma. Ati nilituma kitambo. Namwambia hazijaingia. Ati angalia vizuri. Mama namwambia hebu wewe angalia simu yako message. Kuangalia simu mamangu naye unajua amezeeka. Kuangalia hajui kusoma messages. Akapelekea jirani kusoma. Ati sijui inasoma Onyango nani. Ilienda wrong number. Tena ni atoke aende atume zingine, na kwetu ni ushago. Kitambo afike kwa duka M-Pesa mahali iko ni mbali. Masaa inaisha. Tuko pale tu kwa shamba. Alituma mwendo wa saa 10 za jioni. Venye alizituma hata tu kuingia kwa nyumba, tulitoka tu. Hivyo venye tulikuwa na uchafu zetu na watoto wangu. Hadi kwa barabara tukaingia gari. Sasa kichwa yangu inagonga twende kwa my sister. Kuna my sister alikuwa tu Nairobi, ameolewa. Kichwa inaniambia tutaenda kulala kwa my sister, juu hapo ndio karibu kiasi. Hapo tunatumia kila mtu kama 200 na nimetumiwa 500. Unajua watoto ninawalipia gari. First born anakalia kiti, kijana second born pia anakalia kiti. Lakini tufanye nini na ni 500? Tulienda tukachukua mati tukafika Nairobi town. Vizuri. Mati ya kutoka Nairobi town hadi mahali tunaenda ni 70 bob. Sina. Lakini wacha nikwambie kama kuna mtu anakuwa na imani iko juu. Mimi nimesurvive na imani.
Tulienda na watoto wangu, nikaongea na kondakta na alitubeba hadi mahali tulikuwa tunaenda. Tukafika, my sister kutupokelea ni usiku kama saa 3. Kufungua tu mlango hivi kutuangalia, aliuliza, kwani nyinyi wachafu aje? Nikamwambia, woi sister, tupe maji kwanza, na usitupe maji na kikombe, tupe maji na jage. Mko wachafu sana. Unajua baby show ya mtoto ni white, sasa imekaa brown. Tumeishi kwa shamba, mimi siogagi kwanza, watoto ni wachafu, njaa, kiu. My sister tulijibishana, mko wachafu nini, tupe maji. Finally alitukaribisha kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba tukakalia viti, tukiwa tuna uchafu zetu. Sasa anatuona sisi ni kitumbaa juu ni mdogo kwangu, ni msafi yeye. Alitupea maji. Lakini maji yenye alitupea, acha nikwambie, tulisikia kama uhai imerudi tena. Hata tu kutamani tukule kitu. Yaani tulisikia tuko starehe. Juu tumetoka kwa baridi, tuko mahali safe, hata kama hatutakula tuko sawa. Nikamwambia sasa, si utandikia watoto wangu wapate mahali pa kulala. Unajua hata sijamuelezea story nini imeendelea. Watoto wangu wanalangi, wanaishingi kwa shamba. Nyumba yake ilikuwa kubwa, akatuma watoto huko room. Mimi akanionyesha kwenye nitalala. Nikaenda nikaekelea mtoto wangu. Nikasema, Kimungu ni mwema, nimeweza kuokoa watoto. Na saa hizo sina nguvu ujue, sina pesa, sina namna. Viatu siwezi tembesha miguu na viatu. Nikasilipa sikenye ninaenda nikivuruta. Mume wake alikuja, alikuwa anafanya kazi ya shule kupikia wanafunzi food high school. Wakati alikuja alikuwa analala kazi usiku, akakuja kidogo kuchange, akarudi kazi. So alijua tuko hapo. Kesho yake asubuhi nikaambia my sister, sasa hii story yangu iko hivi na hivi. Utaambia mume wako. Aliniambia hata siwezi taka mume wangu asikie maneno kama hiyo. Wewe ni nini unakuja kuongea mbele ya mume wangu? Nataka ajue mashida zetu aje. Nikamwambia itabidi mimi nimwambie juu sina fea na ninataka watoto wangu wafike nyumbani Nakuru. Nimewaokoa kutoka mahali nimewaokoa, lakini sina fea. Amefuga kuku mingi. Nikamwambia siuze kuku moja, utupea tadhao. Aliniambia hizi ni za mume wangu, siwezi uza. Nikasema mimi nitaongea na mume wake, si amekataza. Mungu mwema, niliongea na mume wake, nitafanya nini? Na ujue sasa pale bado nimeacha kesi. Ule mume alishikwa, finally alikujiwa na maaskari. Na tukaambiwa kesho yake tuamkie pale tuandike statement. Wakati tuliamkia pale polisi. Mlitoka kwa sister yenu ndo mkaenda polisi sasa? Nimeacha watoto kwake sasa. Ukaenda peke yako. Nimeokoa watoto kwanza kutoka pale kwa shamba. Sasa si mbali sana na pale, bado ni town service. Nikarudi na kaka my daughter na niko na kale kangu kadogo, tukarudi kotini tena pale. Mume wangu venye alishikwa tuliambiwa na hao askari, mtaandika statement. Nikauliza askari, sasa mimi nitaandika nini? Venye ulijua hii maneno. Nikamwambia hapana, nisomee kwanza ya mtoto venye ameandika. Kumbe mtoto ameandika alishikwa mara 2 kwa nyumba, mara 3 kwa msituni. Sasa mimi niligeukia msichana wangu nikamuuliza, gai mama, kwa msituni ni wapi? Ati mama, nikiendea maziwa ananiambia nisindikishe huko kwa shamba. Tulikuwa tunachukua maziwa kwa rafiki yangu mwingine. Ana mara 2 kwa nyumba ni wapi? Mama, usiku akikuja nikimfungulia juu yeye ndiko kafaka first born. Nikimfungulia mlango, ninamwekea food, mimi naenda kulala. Mama alikuwa tu anakuja ananichukua hivi, ananipeleka kwa bedroom yako, kwa kitanda yako mama. Alafu mama ananikataza nisiende shule. Ananiambia usiende shule. Shosho wa Nakuru anakuja kuona mama yako hosi. Ukae huku mngoje. So wakati amemfanyia hiyo kitendo, kesho yake huyu mtoto aendi shule. Unaona? Ati ameambiwa ashinde home, angoje shosho wa Nakuru. Mama yangu sasa anakuja kunivisit hosi. Wapi? Kuna shosho anakuja. Mtoto anashinda huko peke yake. Anaosha, anafagia, hakuna shosho. Mara 2 hivyo. Nikasikia hiyo statement hapana. Mimi nikaelezea yangu venye my brother sasa alinitembelea ndio nikajua hii maneno. Wakati tulimaliza kuandika statement, tukaambiwa sasa wewe mama, chukua msichana wako mtafute mahali mtakaa safe, lakini koti mkue mkikuja. Najua tunaona ni mama wa Nakuru. Unaweza potea utuachie hii kesi. Hebu nipe namba ya mtu wa karibu wako. Nikampea my mom na ya my aunt. Akaandika zote 3 sasa na yangu. Ati in case akinikosa atafuatilia kwa wale. Mimi sasa tukatoka na my daughter tukaenda. Tumerudi kwa my sister tena. Pale kwa my sister maisha ikakuwa ni ngumu. My sister ni ule
yani ni mtu watu chipo, hakuna kupika chakula. Nikaona hapa hapana, watoto hawezi survive. Mume wake nikamuongelesha, akanipea 1,000. Mimi nilipandisha watoto wangu gari, nikaambia mama, ngoja watoto wangu Nakuru kwa Moro Line, uwachukulie pale. Sasa nimepandisha watoto 3. Hawa 2 nilikuja na wao na aka kamoja ka huyu mume mwenye amenishikia huyu mtoto mkubwa. Wote 3 mamangu akawagojea Nakuru, akawachukua wakaenda pamoja nyumbani. Nikabaki na aka ka newborn na first born. Ndio tukiitwa huku kotini ni karibu hapa nitaweza kufika pale. Tulienda tukakaa pale kwa my sister muda wa wiki moja. Nikapigiwa simu na wale askari nirudi. Tuliporudi pale tukiwa kwa barabara tukitembea, my daughter alijigongesha gari. Huyu tu msichana amenibebea kapepa bagi katunguo twa mtoto na mwamvuri. Mimi niko hii side tunateremka tukielekea polisi. Personal kalipita tu, nikasikia poa kama polythene iko na maji. Kuangalia gai mtoto wangu ako juu ya gari hivi. Niligeuka nikaangalia, nikakuta mama alikuwa hapo anauza, alikuwa na hizi dusty coat. Nikamuuliza, we, ofisi za watoto hapa ni wapi ziko karibu? Akaniambia, mnaona venye mlikuwa mnateremka mkienda polisi, hapa hii geti iko mbele, ingieni hapo. Niliacha watu wamezingira mtoto wangu, mimi nilienda nikaingia mpaka pale. Nikakuta mabati imeandikwa sijui children development sijui nini. Nikajua ni huku. Nikakuta madam kwa ofisi, nikamwambia mtoto wangu amegongwa na gari yako pale kwa barabara. Akaniuliza, unasema nini mama? Mtoto wangu amegongwa na gari yako pale kwa barabara. Katuma madamu 2 wakatoka wakaenda. Wakakuta ni ukweli. Mimi niko huku. Ninatingisha tu mtoto huku nje nikitembea. Badala niende niangalie mtoto, niko tu huku nimekwama. Walishughulikia mtoto wangu, walimchukua ile hosi tu, ndipo walimpeleka juu, ziko tu kwa barabara moja. Nikakaa pale, siketi kunyonyesha mtoto, sitoki niende nikaangalie mtoto, niko tu natembea nje. Walikuja wakaniambia, mmoja alikuwa mjadhi, akaniambia usijali, ingia hapa tuombe. Tukaomba. Wakaniambia mtoto wako atatibiwa, atasikia poa. Weka hapa. Niliketi pale. Nikaketi pale. Sasa ndio wanaenda kuangalia mtoto hosi. Walienda wakakuta mtoto, wakaniambia huyu ni kuamka tu hajaamka, lakini ametibiwa. Kaeni hapa mpaka amke. Tulikaa pale, yani nilikuwa tunaangukia kwa mikono ya watu wazuri. Juu walitukaribisha na tumekaa hata mahali sijui ni wapi. Kotini hatukuenda. Mtoto alijisikia. Alijisikia tulirudi tu nyumbani. Masaa imeisha. Kwa my sister tukarudi. Hawa nimewaachia namba ya simu. Kumbe hao watu ndio watarudi kuokoa maisha yangu. Sisi tukiwa pale kwa my sister, nikaona hapana. Juu ninashindwa kuangalia huyu mtoto. Sasa niko na haka kadogo. Huyu mkubwa akitoka kuenda choo, ninafuatana na yeye, asiende kujinyonga, asiende tena apotee. Nikapanda gari, nikaambia mami tutakuja nyumbani. Nilipanda gari na my daughter. Tukaenda hadi Nakuru kwetu. Mamangu akaniambia, sasa huku unajua uwezi kaa. Huku uwezi kaa. Unajua wewe niliolewa na wewe. Sasa na umekuja na watoto. Wacha niteremke mahali. Niongee na tajiri fulani. Nione kama atakupea boma yake uishi pale. Aliteremka mpaka mahali panaitwa Lanet. Kutoka kwetu hadi Lanet unatumia 120 bob. Akaongea na huyo mama, ni rafiki yake daktari. Mama akamwambia ina shida. Kiboma wacha nikuambie. Ni kama wazazi wake walikuwa wanaishi pale wakaaga, boma ikaacho tu. Hata nyoka inaweza kukukula pale. Tuliingia pale tukafieka. Akina sina nguvu, wacha nikuambie, hata sijamaliza mwezi. Bado nanyonyeshanga mtoto wangu. Bado nang'eng'ana na zile kesi. Bado nawinda huyu msichana. Tulifieka nyumba tukaosha vizuri, tukaanza kukaa pale. Hatuna besheni, hatuna sufuria, hatuna kitu. Tukajuana na majirani hapo. Mama wa kwanza mshosho ndiye alitutembelea. Akatuletea kabesheni kakuogea. Nikajuana tuna watu, akatuletea mpaka mahindi. Maisha ikaendelea, nikaendea watoto wangu nyumbani. Sasa nilikuwa natoka Lanet nikikuja kesi kotini. Siku moja nilipigiwa simu na ule ofisa mwenye waliokoa mtoto wangu pale kwa ajali. Akaniambia unaweza leta huyo msichana. Nafasi yake imepatikana na nafasi hii ni ya mtu mmoja na watu ni wengi wanaitamani.
Nikamuuliza nikuje mpaka wapi? Pahali mlikuwa hapa kwenye mlitutembelea. Utafika saa ngapi? Gai, nikamwambia mimi nikichelewa sana kama saa 6. Na juu ninawaambia sina hata fare. Na imagine ni kutoka Lanet hadi Nairobi. Na nimesema by kesho saa 6. Na si mimi peke yangu, mimi na my daughter. So hizo ni fare za watu wawili. Lakini imani nayo. Nakwambia tulilala hiyo usiku. My sister akanipigia simu mdogo nyuma yangu. Unajua tumezaliwa watoto 9. Akaniuliza, nasikia mlikuja, mko aje? Tuko poa. Nakuja kutembelea Jane kesho. Sasa huyu my daughter. Nikamwambia karibu sana, unamletea nini? Niko na 500 tu ndiko nitamletea. Mimi mahesabu yangu hiyo ni fare ya mtu mmoja. Sasa imebaki ya mmoja na siko sure sister yangu atatembea. Imebaki ya mtu mmoja. Tutafanya nini? Nikaenda kwa jirani nikamuuliza, unaweza nipea 500? Niende mahali nikirudi nitakurudisha, na niko mgeni. Huyo mama hakuninyima, alinipea. So niko na dhao. My sister alikuja akanipea 500 na ni mtoto amepewa. Lakini sikumpea story nyingi ati tuko na safari. Alikuja na akatoka akaenda. Mimi kesho yake asubuhi 6. My daughter tukaamka vizuri. Nikamwambia unajua tunaenda safari. Aliniambia mama, kama ni shule mimi nitaenda. Lakini kama si shule mimi siendi. Nikamwambia inaonekana ni shule. Imagine kale ka uniform ndiko alivaa. Alikuwa na ka uniform tulikuwa tumeshanunua kuingia high school. Mtoto wangu alivaa mpaka kiatu. Ati ni shule anaenda na ako na mimba. Nikasema wewe vaa tu. Sasa hizo tuko na kabagi kamoja. Nimepaki nguo zake, nguo zangu na nguo za mtoto. Tulikuja mpaka pale, tukakuta ule ofisa, tukamwambia tumefika watu wa Nakuru. Mmefika watu wa Nakuru, sawa. Mjue tunaenda safari. Nikamuuliza tunaenda safari na mimi sina fare. Msijali tunaenda na gari yangu. Nikasema ni sawa. Kidogo dakika 5 akajitayarisha akatuambia tuendeni. Tukaingia kwa gari tukatoka. Tukaenda. Kumbe ni children home. Alishughulikia my daughter. Na ni children home amepata enye inachukuanga wasichana wakiwa na mimba under 18. Kufika pale tukapokelewa vizuri. Tukakuta tusichana twingine rika yake tumebeba mimba, kuna tutoto tudogo. Nikajua huku my daughter ameletwa ni kumbe ni home ya wasichana. Sawa. Amekuja kuzuri. Na Mungu ni mwema, mtoto wangu amepata mahali. Na imagine mimi sijashughulika, ni Mungu tu. Yaani alipitia kwa ule mtu ndio my daughter apate. Hata my daughter kujigongesha gari ilikuwa tu na sababu. Akaniambia sasa huyu msichana wako tutamwacha hapa. Lakini wewe utatafuta mahali pa kwenda kulala. Nikawauliza sasa atabaki aje? Kuna makaratasi utasign, wewe utakuwa ukikuja kumvisit, lakini atakaa hapa mpaka mmalize kesi. Okay. Ni sawa, nikakubali. Nikaletewa makaratasi haraka tu kumaliza hata risaa. Akasema yeye anaenda. Nikamwambia sasa na sijashikanisha hii barabara venye tumekuja, si uningoje unitoe kwa stage na gari yako. Alinikubalia akaningoja. Nikaingia pale. Unajua nini? Bagi tumebebea nguo mtoto ninamwacha hapa. Atabeba nguo na mikono. Ndiye sasa nimeteseka na aibu nyingi. Imagine tuko wageni, ni siku ya kwanza. Na ilibidi huyu mtoto nimtolee nguo zake. Yeye ashike hivi na mkono, aende aonyeshwe mahali ataziweka. Na mimi ndio nirudi na hii bag. Juu siwezi lala hapa, ni kwa wasichana. Tulitokea na ule mtu hadi kwa barabara. Akanionyesha gari za kwenda na Nairobi. Yeye akaenda kwenye alikuwa tumetoka. Kuingia kwa gari niko na pesa. Nikaenda hadi kiti ya nyuma. Kondakta anaitisha pesa, wapi? Namwambia nitakupea. Tulienda tukafika Nairobi. Akasema gari ndio mwisho hapa. Na ninaenda kwa my sister kulala huko, ndio kesho niendelee na Nakuru. Venye tulifika mimi ndio nilikuwa mwisho kushuka gari na katoto kangu. Akaniambia pesa mama. Nikamwambia imagine mimi venye umenibeba hata 20 bob sina. Na bado sijaacha safari, naendelea na safari, na kwenye ninaenda sina hata fare ya kulipa. Akaniambia unaenda hadi wapi? Nikamuelezea kwenye naenda. Akaniambia kuja nikuonyeshe gari. Akanishika na mtoto wangu. Akaingia hapa akatoa 200 akanipea. Nikasema gai, nimeishi kuendea my sister mkono tupu, leo nimepata hata ya kumnunulia ndizi. Nilienda nikalipa pale ni 30 bob.
Unajua hapa nimebebwa free. Pale ni 30 bob, nimebaki mpaka na change. Mtu hakuwa hata ndururu. Nilienda pale nikafika kwa my sister. Sasa nikasikia niko na amani. Ule nimemwacha safe. Mimi tu sasa na mtoto wangu wa kunyonyesha. Na mzee alishikwa. Nitaenda ninyeng'ane na maisha pale, nilime nilee watoto wangu. Mungu ni mwema, nilirudi pale. Sasa nilikuwa nakuja nachukua my daughter hapa Children Home Nairobi, tunaenda kotini. Ninamrudisha tena, ninaendelea na safari hadi Nakuru. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Muda wa miaka ngapi? Nililea huyo mtoto kwa barabara kutoka azaliwe, ameishi tu kwa masafari na sasa ni kijana mzuri sana. Hajawahi gonjeka. Na unasikia mvua zilimunyeshea kakiwa kadogo. Ni kijana mzuri nashukuru Mungu. Okay, pengine utuambie after 2 years ulipata justice ya mtoto wako? Tuseme after 2 years bado nang'eng'ana na kesi. Mpaka sahi? Ilifika mahali ile mimba yake ikafika kuzaliwa. Akajifungua tu mtoto wake vizuri na CS. Mtoto msichana, imagine sasa mimi nimezaliwa na mume wangu, juu alinitaja mimi. Amejifungua, si atataja mtoto mama yake. Aliniita Wanjiko, Michelle Wanjiko. Nikapiga simu na huyu mama mwenye Children Home, umezaliwa. Nikasema ni vizuri, ni shukurani kwa Mungu. Kama mtoto ako save na mama yake ako save, ni Mungu. Niko Nakuru bado ni simu tunaongea nayo. Ilifika wakati wa kesi nikakuja, nikamchukua na mtoto wake tukaenda. Kufika pale, askari kuangalia watoto. Nimeshika wangu hivi, ameshika wake hivi. Askari wanasema, sasa hawa, hata hakuna haja ya DNA. Hawa, hii ni kuku na mayai yake. Wanafanana. Nikasema haki sasa wanasema nini? Tulikesi tu. Huyo mwanaume akatumana niitwe after kesi. Nikamuuliza ulikuwa unasema nini? Ati jaribuni tu kunitoa mahali hapa. Nikamuuliza unasema tukutoe. Iko wapi show ya mtoto? Wewe hujui ulizalisha mtoto. Ati mulitoka nyumbani na nilisema msiwahi toka huko. Nikamuuliza uliza madada zako. Hiyo siku hata hatukulala, walikuja kutuvurusha. Mimi nikamwachanisha akiteta hapo. Nikatoka na mtoto wangu na mtoto wake, tukapanda gari, nikarudisha mtoto, mimi nikaendelea na safari. Bado nang'eng'ana na kesi huku. Iliisha mwezi wa Agosti. Pale Nakuru, Mungu ni mwema, nimefanikiwa, nimeanza kulima. Muda wa miaka 2, watoto wamejoin shule. Lakini kale nilijifungua kwake kakubwa kasichana, kalikuwa 7 years, grade 1. Na haka nilitoka nako kwake, sasa nikana keti chini nikakubwa. Nimelima ninang'oa maragwe kwa shamba zimekoma sasa. Jioni nikafikiria, huyu mtoto amechelewa shule aje, ni saa 9 na hajafika. Jua wengine ni wakubwa so wanafika 5. Huyu ni wa saa 9. Kidogo mama, kabla tuende kwa huyu mwingine, huyu wa 7 years, hii kesi ilisha August. Huyu babake alifungwa ama kulienda aje? Venye hiyo kesi ilisha August, alifungwa. Okay. After DNA kufanyika. Ikapatikana ni venye mtoto alizaliwa, ilifanyiwa Kenyatta Hospital na ikapatikana positive. Na hata sasa yako jela. Alifungwa for 24 years. Hata sasa ako huko. Okay. Kwenye siwezi kukuambia juu mimi hata sikushughulika naye. Nitashughulika na mtoto, nitashughulika mimi mwenyewe nipate nguvu, nilea wengine, ama nitashughulika na ule mwanaume. Kweli. Mimi sijaishughulika naye mpaka leo hii. Sawa, turudi hapa kwa mwingine. Ukaona sasa pale masaa ikaisha. Nikajiuliza amechelewa aje? Acha nichune mboga hapa kwa shamba nitoke nazo nikiangalianga kama kalikuja kakakaa hapa nje. Kufika haka yuko. Hawa kubwa 5 ikafika ndiye hawa. Nikauliza mmeacha wapi mtoto? Ati mama si walitoka kitambo. Hapana hajafika. Mrudi shule mumuangalie. Msichana akasema huyu mkubwa, mama, si hata geti zimefungwa. Ebu tokeni, nikamwambia tokeni mrudi shule muangalie mtoto. Walienda. Lakini wapi mtoto hakuwa shule. Wakarudi hayuko shule. Tukaanza. Kila shamba zote ninaendaga vibarua. Na mahindi ni kubwa. Ni mwezi wa 8 ndio zinabeba watoto. Maragwe ndio tunang'oa. Ni kuenda kwa kila shamba tukitafuta mtoto. Sasa hizo ni 6 saa moja. Huyu mdogo wangu nimemweka kwa mgongo. Mboga hata hazikupikwa. Mtoto kweni anapatikana. Kwenye tunachukua maziwa hayuko. Mwalimu wa Sunday school hayuko. Kwa watoto rika yake hayuko. Tulisimama na watoto wangu kwa barabara hivi.
Sasa hawa wawili wakubwa na haka nimebeba kwa mgongo. Juu first born bado wako children home. Kitu saa 4 za usiku tumesimama tunashindwa. Ushago na hakuna hata lights za barabara. Hakuna hata kapikipiki kanapita. Kumenyamaza giza. Tumesimama tu hivi na watoto wangu kwa barabara usiku. Hiki kiboma nilienda pale ni kikubwa, kiko na miti huku nje, ni giza tu. Tunasikia tu ni upepo, ni upepo. Nikasikia kasauti kanatokelezea mbali. Nikaambia my son, hebu ni kama mtu anapiga magoti, uangalie kama utaona kitu. Akaniambia mama, sioni chochote. Nikamwambia hiyo ni sauti ya mtoto inatoka mahali. Kumbe kako kwa barabara kanakuja kakilia. Nikamwambia hebu tuanzeni kutembea. Tulitembea, bado sauti inakaribia. Nikasikia ni yeye, tukaharakisha. Mahali tulikutania na yeye kako peke yake na bagi kwa mgongo. Nini mama? Sasa akatoa sauti yote. Ni fulani na fulani. Waliniita mama. Wakanipea 10 bob niende mandazi. Mama nikawaletea. Wakaniambia nikae chini nikunywe na chaini yangu. Mama wakanilalisha kwa kiti. Nikaambia mtoto hebu tuende uniambie kwa nyumba. Sasa nilikuwa natumia ile taa ya karabo ile ya kuweka mafuta na kuni. Taa hata imuliki. Sasa kuni ndizo zinawaka, zinamulika. Kuangalia mtoto, damu zimekaukia kwa miguu. Kumbe kalishikwa na majamaa. Wawili kwanza jirani. Sasa ni shamba kama 4, pale shamba zinapimwa eka 4. Hebu imagine shamba 4 sasa kutoka kwetu mpaka pale kwa ule kijana. Hapo ndipo aliingia akapewa 10 bob. Na mimi niko kwa shamba nangoa maharagwe. Nangoja tu masaa ifike mtoto anakuja. Kumbe alishikwa mateka kitambo. Kalikula ndazi, kakakunywa chai, kakafanywa vitendo kiunyama. Gai kuangalia mtoto wangu, damu imekaukia. Nikauliza Mungu, Gai, ile kesi ya kwanza tena, ndio hii tena ya pili. Kwani sikuwa nizaya watoto Mungu? Kwani mimi sikuwa nizaliwe? Kwani sikuwa nione matunda ya mwili wangu ama ya tumbo yangu? Nilianza maswali. Tulilia na watoto wangu usiku wote. Venye kulipambazuka asubuhi, niliweka mtoto kwa sasa ujue kameganda, hakaezi tembea. Kakikuja kalikuwa kanatembea, lakini venye kaliketi, yani huku mgongo kuliharibika. Hakaezi sasa step. Sasa nikumbeba kwa mgongo ndio niende hospitali. Kulipambazuka nikaambia watoto mbaki na mtoto huyu mdogo. Sasa nako kale kameanza kukula chakula sasa kana haweza baki. Nikabeba huyu na baby show za ule hadi hospitali. Hapo kulikuwa na ka health center. Ninapita kwa mahindi ni asubuhi ndio kumepambazuka. Kufika daktari akaniambia, we mama, hii si kesi hapa. Hii kesi ni ya Nairobi Women. Nikamuuliza sasa Nairobi Women ya Nakuru inakuanga wapi? Mimi nilitoka Nakuru kitambo nikiwa mdogo. 13 ya sikujua mahospitali. Wakanielezea. Na wacha nikwambie shida inapatanga mtu saa zenye una hata 10 bob kwa mfuko. Mimi sikuwa na pesa. Wakati alinielezea mahali hospitali iko, nikasema hiyo ni fair. Na hospitali bado nitahitaji matibabu. Mimi nitatoa wapi pesa? Mimi sikujua kesi kama hizi zinatibiwa bure. Nilienda, kuna mama tulikuwa tumeanza kujoin choir. Juu wakati nilihamia pale nilishiriki church ya Full Gospel. Wakani welcome na tukakuwa nimejoin choir. Nilipita kwa huyo mama, alikuwa rafiki yangu. Na unajua ni muda wa miaka 2. Nikamwambia mama fulani, si unisaidie pesa yenye uko nayo ya chama. Nilikuwa najua wako na chama hiyo siku. Akaniambia na ujue tuko na chama saa 8 ulete hizo pesa. Nikamwambia wewe nipe nitalete. Wapi? Wakati alinitolea 400 juu zilikuwa 400. Na hata Mungu ni mwema, alificha huyu mtoto juu nilikuwa naogopa asiniulize mbona umebeba mtoto mkubwa. Na anajua mtoto mwenye nabebanga. Kuniuliza ni nani nimebeba. Venye alinipea zile pesa, mimi nilitoka. Juu sitaki maswali yaulize ni nini inaendelea. Venye nilitoka, nikateremka hadi kwa nyumba, nikakuta hakuna mtu ameniuliza. Nikaambia watoto pikeni uji muendelee. Mimi nimeenda hospitali. Mtu akiniuliza mseme amjui kwenye niko. Nilienda na ujue ninapita tu njia tu kujificha. Juu mtoto aliniambia ni akina fulani nisikutane na wao kwa barabara ama mtu ananijua pale. Tukatokea stage na ni mbali. Nikachukua mat. Hadi mahali nilielezewa hosi kufika.
Mtoto kuona madaktari wenye wamempokea ni wanaume, akaanza kelele. Nikaitwa, mama tushikie mtoto. Mtoto alitibiwa, akatibiwa. Bahati mbaya kumbe wale watu walikuwa positive. Ukimwi. Na sasa kumbe inashughulikiango after masaa 24. Mimi sikujua. Saa muda umeenda, masaa imepita. Sasa nikaambiwa hizi dawa mama utabeba ndio utaenda kupea huyo mtoto. Mimi nilibeba madawa, nikasema gai, mimi sijai kunywa hizi dawa, sijai ziona. Sasa mimi ndio natumia kupea mtoto wangu, nazichukua hivi na mkono naekea mtoto kwa mdomo wa meze. Mama, mtoto amerepiwa akitoka shule, ukampata jioni. The next day ndo umempeleka hosi. Saa ngapi? Tulienda asubuhi, kumepambazuka. Kumbe pale hawatibu hiyo ugonjwa. Nikatumwa Nairobi Women. Masaa inaendelea, sina pesa, nashughulika venye nita. Bado nilipitia kwa nyumba, ndio watoto wangu niwache nimewapanga. Na ninapita njia za mbali ndio nisionekane na watu majirani wananijua. So by the time unaenda hosi masaa ishapita. Hosi sijui mahali iko, so naenda tu nikiulizia. Kufika hosi masaa kumbe zilienda kitambo. Mimi hata sijui nilichanganyikiwa juu kitambo nifike hospitali. Unajua bado niko na uoga nisikutane na wale majamaa. Lakini Mungu ni mwema. Mtoto alitibiwa na nikapewa madawa. ARVs. Nikaendelea kumpea. Kesho yake tukarudi hospitali. Juu ni kama sikuelewa venye hizi dawa huwa zinatumika. Nikauliza daktari, uliniambia nimuoshe na hii? Unajua huyo mtoto alikuwa ameharibiwa huku sehemu zake za siri. So hizi dawa zingine nilikuwa naona ni kama za kumuosha. Juu zingine zinakaa white kama maziwa hivi. Na silage. Na ni dawa kali. Na hiyo dawa nilikuwa nimeambiwa kama ni saa 2 ninampea, ikuwe ni saa 2, nisipitanishe masaa. So mimi kesho yake nikaona hizi dawa sielewi yenye mtoto anakunywa. Acha nirudi tena pale. Nikarudi tena, daktari akaniambia ukuwe serious, wewe usicheze na hizi dawa. Wewe pe mtoto dawa, acha mchezo. Nilirudi tena na hizo dawa kwa nyumba. Nikasema ningepitia kwa ule mama mwenye hii boma, si ni daktari. Hata yeye pia nimuelezee kenye kiliendelea, anisaidie mahali ataweza. Mahali mnaishi sasa? Mahali tunaishi, lakini huyo mama aishi kwa hiyo shamba. Anaishi bado town. Hiyo Nakuru tu. Nilipita kwake, nikampata. Akaniambia wewe kama umesaidiwa na hizi dawa, wewe endelea kupea mtoto. Lakini in case of anything, utaniambia. Na akanipea dhao. Nikasema Mungu ni mwema, hata sikuwa na pesa, nimepata dhao. Kufika kwa nyumba kupea mtoto dawa. Ile silage, hiyo dawa isiguze ulimi. So kuifinyia, ninaifinyia hapa kwa koo ndio ameze, anatabika mpaka zenye alikuwa amekunywa mwanzo. Nikasema sasa hizi dawa hata hazimsaidii. Tena kesho yake hospitali. Sasa ni kama madaktari waliona siwezani na huyu mtoto. Sasa nimeanza process tena ya polisi. Madaktari bado wananishughulikia, wananiambia pe mtoto dawa. Na huku bado kichwa yangu inaniambia ni vizuri niripoti. Nikaanza tena na ile dawa nilipewa na ule mamangu. Nikaenda nayo mpaka polisi. Nikaelezea. Kila kitu ni kutoa fotokopi. Chukua hizi makaratasi enda toa fotokopi. Nakimbia natoa. Nikaambiwa wewe enda. Siku yenye utaona watu wako utupigie simu. Mimi nilienda. Kijana wangu mdogo akaniambia mama, hata nimeona fulani akipita na baiskeli hapa. Nikaita askari. Nikawaambia wako vijana wako. Wakaniambia kujeni nyinyi. Tulitoka na mtoto wangu tukaenda. Tukiwa kwa barabara nikaishiwa na nguvu. Huyu mtoto ni mzito kumbeba kwa mgongo. Sasa mahali tunatembea nifike polisi, jua imewaka bado. Nilikaa chini kwa karabati hivi. Nikauliza Mungu tena nimeanza mateso. Huyu mtoto amenichokesha kifua kumbebanga kila siku. Hizi dawa haelewani nazo. Unajua nabeba dawa na handbag. Natembeaga nazo kila mahali. Kufika polisi askari waliniambia wako nataka mkae hapa mbele. Land Rover kama ile yenye tulienda nayo ile nini kotini ya kwanza. Tukaingia hapo mbele tukatoka tukaenda hadi kwetu. Nikaonyesha huku ndio kwetu. Unajua tuko kwa barabara moja. Tukaendelea na safari huku ndio kwa kina ule kijana. Tukashuka tukaingia. Bahati Mungu ni mwema, tulimpata kwa kiti ameketi. Kumbe ako na chama ya wanaume saa 8. Ilikuwa siku ya Sunday.
anasanya viti kwa watu, akipangaga ndiye wanaume wakikuja mkutano wapate kwa kukaa. Askari alimuuliza, unajua huyu mama? Akasema huyu ninamjua. Nikasema hebu niingie nione hiyo kiti mtoto wangu alilalishiwa. Nikakuta kiti kwa hapo. Unajua nikanyumba hata kamejengwa tu kama tope. Nikasema hii ndio kiti walitumia kulalishia mtoto wangu. Sawa. Kaambiwa funga nyumba. Alifunga nyumba. Akachukuliwa hadi kwa gari. Tukaendelea na safari. Sasa kwa kina huyo mwingine tena unapita shamba mbili ufike kwa kina huyo mwingine. Kufika huko huyo hayuko. Vijana kwa maduka wakatuona. Tukawauliza mumeona fulani, wakatuambia yanaweza kuwa kwa mtu fulani, nimesikia akiitiwa kibarua ya kuchota maji pale. Kwenda pale tulimkuta kwa huyo mama si akichota maji. Nikawaambia ni huyu. Tulimshika, alishikwa tu na askari, tukateremka naye hadi kwake. Akaambiwa funga nyumba. Mamake ni single mother, alikuwa ameenda church na watoto. Tukatoka, tukaingia Land Rover hadi Nakuru. Niliambiwa mama, chukua huyu mtoto wako, uende umbaie kitu akule pale. Nikatoka na mtoto wangu. Kumbe ninaambiwa nitoe mtoto, hawa watu wawekwe vita. Nitoe mtoto asione. Mimi kuenda na mtoto. Aliniambia yeye anataka tu chai. Nikampea chai. Na ujue sasa hii chai akikunywa anashindwa kuhold makojo. So anakaa kikojoa. Sasa nikaona hii chai akikunywa atanitesa kulipalipa choo huko. Wacha tu akule. Kakaniambia mimi mama sitaki kitu, nataka tu chai. Nikamwambia ni sawa kunywa. Kidogo tukaitwa. Kwenda pale nikaambiwa niandikishe haraka kila kitu. Nikaambiwa sasa nimeanza koti. Nikujange kotini, nikapewa fomu. Nikaambiwa koti ya huyu si the same na ya huyu mwingine. Koti ya huyu haina space. So utakuwa ukikuja masaa fulani, wewe unakuja tu unaingia. Lakini koti ya ule mwingine iko na space, unakuja unaketi chini unasikiliza kesi. Tukiwa pale kwa ile ya kuketi chini, mtoto alimuona pale mbele, akaanza kutetemeka. Jaji madam akauliza, kuna mtu unaogopa kwa hii koti? Mtoto akasema ikasemekana huyo mtu arudishwe huko ndani. So kesi yake ya huyu mtoto kufanyika ilikuwa na shida sana. Nikaelezewa kuna koti ya watoto. Kwenda koti ya watoto tukajuana na madam, alijiita Beatrice. Tukakesi na yeye, akaniuliza mtoto akishikwa ulikuwa wapi? Mtoto anajua kuandika Hebu mtoto akuja niandikie jina yake hapa. Mtoto akaandika jina, hata kama imeinama aandike. Ako na miaka ngapi? Akaandika 7. Ako class akaandika 1. Yeye ndiye anajiandikia. Sasa hapa palikuja mwanaume. Akaniambia wewe mama, hebu ongelesha mtoto tunaenda naye. Nikamuuliza mnaenda na mtoto wapi? Akaniambia wewe ongelesha mtoto tunaenda naye. Mjamaa ni mwanaume mrefu sana mweusi mkalenjini. Mimi nilitoka tu nje hapo na mtoto wangu. Nikamuuliza, mnaenda na mtoto wangu wapi? Akaniambia wewe mama, tumeona hautawezana na huyu mtoto na kumpea dawa na kushughulikia kesi yake. Wacha tuende na huyu mtoto. Wakampeleka wapi? Mimi nikiwa tu hapo, kimchezo gari ikakuja Nissan. Gai iko na mzungu hapa mbele. Ikafunguliwa mlango wakaingia na mtoto wangu. Nikabaki niko na hadi bagi na dawa. Nikarudi kwa jaji nikamuuliza, sasa wameenda na dawa nimebaki nazo. Jaji akaniambia hata hawajaenda sana, wacha niwapigie simu warudi. Mimi nilitoka mpaka kwa lami kwa barabara, nikasimama hivi nikaongojea hiyo gari. Kutokelezea nikaijua ndio ile. Hata leo nikiona hiyo gari nitaijua. Nilimaki gari yenye imebeba mtoto wangu. Nikawauliza simu niruhusu niingie hii gari yenyu. Twende nijue mahali nimepeleka mtoto. Hapana wewe mama, tukienda na wewe utaishi kutusumbua kwa geti yetu, utaishi kulilia hapo. Nikawauliza sasa mnaenda na mtoto wapi? Wewe mama tulia, ukitaka mtoto tutakuwa tukikuletea kuone. Ama wewe umuone. Gari tena wakatoka na madawa, sasa nimewapea, wakaenda. Nakwambia venye walienda. Mimi niliketi tu chini sasa hapo kwa lami. Na hakuna mtu anakuongelesha hata wa askari, majaji wako mimi. Jaji madam aniambi kwenye mtoto ameenda. Nimeachwa sina mtoto. Sina namna, nimeachwa hivyo peke yangu kotini. Nilikaa kwa hiyo lami kutoka saa 6 mchana. Jua yote ikawaka ikanichoma. Sisikia hata kuchomeka. Huyu mtoto mdogo kwa mgongo, naye hali ati atoke anyonye. Nimekaa na mtoto kwa mgongo, niko kwa lami nachomeka na jua. Koti zikafungwa saa 9.
Nikabaki huko peke yangu, nikasema sasa huko ninafanya nini? Watu wananipita tu wakienda nyumbani. Wacha niende. Nilipanda nikaenda hadi kwa stage, nikaingia gari. Ile gari sasa niliingia, mahali nitashukia kwa maduka, nitatangulia kwa kina ule kijana na nifuate kwa ule mwingine ndio nifike kwangu. Kushuka gari kwa maduka, watu wananiangalia hivi. Unajua walituona na maskari tukishika ule kijana. Watu wananiangalia. Nikaenda kufika kwa boma ya kwanza ya yule kijana. Miguu ikaisha nguvu, nikasimama, nikaongelesha ile nyumba, nikasema nyinyi ndio mmeniharibia maisha ya mtoto wangu, hata ameenda kwenye sijui. Nikatoka hapo, nikaendelea na safari, nikafika boma ya pili. Sasa boma ya pili, unajua hiyo niliingia mpaka nikaona kiti. Nikasimama hapo, nikaongelesha nyumba kwa barabara, niko kwa barabara. Nyinyi ndio mmenitesea maisha ya mtoto wangu, mmenitesea mtoto mpaka ameenda kwenye sijui. Nikaongea. Nikatoka hapo, nikaenda nyumba, nikafika kwetu sasa. Nikiwa hapo kwa geti ya kuingia na kwetu, nikaona kamoshi kakitoka. Nikasema gai watoto wametoka shule. Najua bado watoto wale wakubwa walikuwa wameenda shule. Sasa nitawaambia mtoto wao ameenda wapi? Nikashindwa kuingia. Nikakalia, kuna kimuti kilikuwa kimekatwa, sasa nikaketi hapo kwa hiyo kipolo. Nikafikiria niingie, nisiingie. Sasa watoto nitawajibu aje wakianza maswali. Maisani akatoka akaniona na akarudi ndani. Nikalia niko hapa kwa barabara, nikasema acha niingie, nikaingia nikaketi kwa kiti. Wakaniuliza mama, kwani mtoto wetu wako wapi? Nikamwambia mtoto wetu amebebwa na watu wenye sijui. Wakaanza kisirani kulia. Mama, mtoto wetu amegongwa na gari. Ameenda wapi? Nikamwambia mtoto ameenda kwenye sijui, lakini ataletwa tukimtaka. Kidogo wamama wa kanisa walikuwa wanajua nimeanza kesi ya huyu mtoto mdogo. Wakanitembelea. Wakaniuliza mlienda aje? Nikamwambia nilienda tu vizuri, lakini nimerudi bila mtoto. Mmoja akasema utatuambia mtoto wako wapi? Wewe utatuambia mtoto wako wapi? Nikamwambia mtoto amechukuliwa kotini kwenye mimi sijui kwenye ameenda. Tulibishana na wao, mmoja wao akasema maybe kuna msamaria mwema amejitokeza ndiye ameenda na mtoto, tulieni wacheni kujiuliza maswali. Walishughulika, wakatupikia sapa, tuko hata tunaweza kupika, tukalala. Nakwambia usiku nikagongewa mlango. Familia ya kina ule kijana, huyu mkubwa, kuna mmoja alikuwa amenizidi na miaka kama 42 years. Wakakuja watu kama 6. Ngoja. Amongst hao wenye walirape mtoto mmoja alikuwa 42 years. Mkubwa sana miaka 42 years. Mwingine alikuwa myang kama 20 years. Lakini huyu 42 years ndiye alikuwa positive. Huyu myang hakuwa mgonjwa. Familia ya huyu mgonjwa ndio ilikuja. Wamechanganyika wasichana wawili na vijana. Wakaingia kwangu na kisirani wakaniuliza, mbona mtoto wetu wako ndani? Nini iliendelea mpaka ukapeleka mtoto wetu ndani? Wewe si umekuja hapa juzi? Hapa utakaa. Nikawauliza, si mungeenda mjue kwa nini alishikwa? Muache mimi kuniuliza maswali. Wakaniambia utatuambia ni nini iliendelea. Gai, mimi niseme nini? Hata ni bahati Mungu alioniokolea ule mtoto. Juu sikuwa naye, alikuwa ashachukuliwa na ule mtu. So hata watu wakikuja mtoto ashaenda. Niko tu na hao wengine. Gai, wanaume wakaongea wakasema mjue tunarudi hapa saa 6 tunawachomea kwa nyumba. Mimi nilitoka, wenye walitoka wakaenda, na huku nje kwetu kumejaa msituni, giza. Nikaenda kwa mzee mwingine alikuwa jirani mguka hivi, nikamwambia kuna watu wamenikuta kwa boma na wananiambia watatuchomea nyumba usiku. Nikamuelezea venye, unajua sikuwa nimeambia mtu yeyote jirani, hata mama yangu mzazi. Ile kesi ya kwanza ya my first born, wazazi wangu walisema nimeekelea ule mzee wangu. Nikawauliza, mnasema nimemwekelea, hata DNA niko na pesa gani nipeane kwa madaktari waseme nimemwekelea ikitendo alitenda si ukweli. So hata hii kesi ya pili mimi sikujulisha hata mamangu. Nikasema nitawajulisha tena waniambie venye waliniambia kesi ya kwanza. Kuna mtu nitajulisha. Hata majirani. Sasa huyo mzee ndiye alikuwa wa kwanza kumuelezea. Alikuja akaniambia wajaribu.
nyinyi mlale na hakuna kitu itatendeka. Imagine hakuna kitu ilitendeka. Kesho yake ikafika. Sasa muda wa kukuja kuvisit you my daughter firstborn unakaribia. Mimi nikiwa pale nikapigia huyu mama wa children home hapa simu. Nikamwambia kuko hivi na hivi na mimi sina mtoto, ashachukuliwa. Akaniambia hebu tafuta fare upande gari na watoto wako wote na usiache hata mmoja mkuje. Nikamuuliza sasa mama, nitaachaje hii boma ya wenyewe? Nimelima shamba eka moja, nimeweka viazi na minji. Akaniambia utatoka utakuja. Nilipanda gari na watoto wangu. Nilikuwa nimevuna, nikauza mahindi zangu, nikapanda gari na watoto wangu. Tulikuja hadi huko Nairobi. Mama nikakuta kumbe hata ashashughulika. Amekomboa nyumba miezi 3. Tukaanza maisha. Akatuonyesha hapa ndipo mtakuwa mkikuja huku home, mnakula, mnafanya nini, mnashinda, enda mnalala kwenyu. Na mkaanza kuishi huko. Tukaanza kuishi hapa kwa huyu mama. Fast forward mom. Wenye ule msichana mwingine alibebwa, uliwahi muona tena hadi saa hii? Okay, kuna wakati niliitwa kotini na wakakuja na simu, picha yake ikiwa kwa simu. Wakaniambia mtoto wako ako safe, ndio huyu. Lakini hujai amenyolewa, amevalishwa ka uniform, ati hata anaendeleanga na masomo. Nilitosheleka tu. Sasa nilifuatilia juu kotini bado tulikuwa tunaendelea. Lakini kuna wakati ulifika COVID ikaingia. Koti ikakuwa sasa tutaongelea kwa Zoom. Mimi si mwenye nilikuwa nao ni kadogo. Nitafanya nini? Si kuenda kotini, si kuweza kukesi kwa Zoom. Lakini wale walifuatilia. Kumbe ilikuwa bado ni children home ya Nakuru. Waliweza kufuatilia hiyo kesi huko. Na wale wa jamaa, familia ya mmoja huyu positive walimtoa na cash bill ya 100,000. Hiyo tu msimu wa COVID. Akabaki mmoja ndiye ako ndani. Sasa huyu mwenye ametoka nje mpaka leo hii ako tu nje. Ule mwingine naye alikaa ndani, ni kama hiyo kesi haikufuatiliwa vizuri na wale, na mimi nikashindwa pia kuifuatilia. Hiyo kesi ilienda hivyo ikapotelea. Vijana wako tu wanarandaranda. Mtoto wangu alienda children home, alikaa pale muda wa miaka 3. Wakati walisikia nimehamia upande wa Nairobi, walinipigia simu wakaniambia sasa tunaweza kukuletea mtoto uko safe. Nikamwambia mnaweza niletea mtoto, hata ni vizuri sana, hata nikapikie kidogo nisikie raha. Waliniletea mtoto mpaka huko Nairobi. Mtoto wangu alikunywa dawa vizuri na akapona. Msichana mkubwa sahi ako grade 6. Lakini alinyolewa nywele, hata leo hii hajawahi shuka nywele. Aligonjeka vitu zikaanza kukula nywele yake. Donda. Lakini sasa nywele yake imemeamea. Na dawa alikunywa tu vizuri na akapona. Leo hii amepona. Ako sawa kabisa. Ukimwi ikaisha kwa mwili? Iliisha, virus hakuna hata kitu. Niliambiwa mtoto mdogo si kama mtu mzima. Yake mifupa yake ina grow. Alipona haraka kuliko mtu mzima. Nikashukuru Mungu tu. Ninawalea wote sasa. Tai unawalea wote? Ninawalea, lakini ule firstborn, unaona ile children home ndio wamenialika huku Nairobi na walinirentishia nyumba muda wa miezi 3. Miezi 3 ilipoisha corona ikaingia, nikaendelea na kujilipia nyumba. Nitalipa na nini? Niko mgeni Nairobi, sielewi Nairobi vizuri. Lakini nilianzana na ndoo, nikachukua ndoo. Nikajiamini kama wamama wengine. Nikaenda kwa matunda. Nikawekewa melon. Nilikuwa nauza melon za 200, zinanipea 200 faida. 200 naeka ya kesho, tunakula hii 200. Nilisurvivia hizo melon. Nikalea watoto, nikiendelea na vibarua za kufua nguo. Kutoka pale nilienda kwa mtu kufua nguo, nikipandisha manguo kwa stairs nianike, nikagonjeka. Mgongo yangu ikakuwa na shida. Sasa nimekaa kwa nyumba muda wa miaka 3 kwa nyumba, kwa kitanda. Hata nikiletewa haka katoto ka Nakuru ninaletewa sitembei. Juu ili affect mpaka miguu. Siwezi simama, siwezi tembea, siwezi jivalisha nguo, siwezi jiosha. Huyu my daughter na my son ni waache shule wanishughulikie. Choo ni kutumia ndoo, waende wamwage. Wamenimwagia choo miaka 2 watoto wangu. Na ni hawa wakatikati juu firstborn bado wako home. Hata sahi bado wako children home. Sasa kale nililetewa kameona ugonjwa yangu. Kamepitia ile ya pale children home, kamepitia mauchungu zake na kamepitia mauchungu zangu juu ndiko tunalalanga nako mpaka leo.
Nikitoa sauti kidogo kanaamka, mamu ni nini? Mpaka leo uoga ijai mtoka. Sasa shida ilikuwa amekuja huku kumuingisha shule. Walimu ni wanaume na wanawake. Mahali anaenda shule ni kutembea. Fare umpe 20 bob. Saa zingine sina. Inabidi katembe. Sasa kakikutana na mtu mbaba kwa barabara, hiyo shule haezi enda. Anaingia kwa kibanda, mahali kibanda iko karibu, anakaa hapo. Nikaona sasa huyu mtoto wangu atateseka mpaka lini. Wacha nitafute kashule kako karibu nimuingishe. Nikamuingisha kashule kako karibu. Sasa hapo nikaenda nikaongea na walimu, nikaelezea walimu venye mtoto wako. Mtoto anasomea hapo jirani tu, ni karibu na kwangu. Mpaka sasa ako pale, lakini sasa shida ni kulipa hiyo shule juu nika private. Mahali alikuwa anaenda pa 20 bob ni ya serikali, na nikaona huyu mtoto anateseka. Kuna siku atapotea, akose hata kurudi kwa nyumba. Wacha tu hata kama ni ya kulipa ni muingishe mahali tu atakuwa safe. Na ni karibu tena mahali nitaenda kumuona. Mom, kwa hizi happenings zote zimefanyikia watoto wako, huwa unajiblame? Sana. Sana. Juu maisha yangu yote, hata sasa hivi sipendi hata nikiitiwa, yani mtoto wangu niitiwe kazi mahali, nisikie mtoto wangu kijana ameitiwa kazi juu. Sasa kijana ndiye anatulisha. Siendangi kazi mimi. Niko tu kwa nyumba. Mgongo yangu haijaipona. Huyu mtoto wangu ndiye anaenda mijengo. Ako na 20 years sai. Hizo miaka amekaa nyumbani hakusoma. Alienda tu kufanya mtihani ya form 4. Alipita na D+. Na ninaonanga kama huyu mtoto angefuatilia masomo yake vizuri, ni watoto werevu sana. Hata first born alikuwa top 10. Hata na huyo mwanaume alikuwa anafanya poa sana shule. Sasa my son na haka kama daughter kako form 2 sai. Wanaendanga wanapata kibarua ya kufua. Na maybe ni nguo za mwanamke na mtoto. Na my son achaguangi kazi, anafuanga hizo nguo. Imagine my son akianika baika za wanawake kwa kamba. Na sasa watafua juu, tuko kwa nyumba, tunahitaji nyumba ilipwe na tukule. Akitiwa mjengo, anaenda. Na ni mahali parefu kuwoko. Huyu mtoto hajulikani huku, hajulikani. Sasa hata hiyo kibarua ya mjengo kupata ni shida tu, ni kung'eng'ana tu. Mungu ni mwema, anakata tu njia mtoto anapewa kazi. Anashinda, anafanya siku mzima, jioni anakuja. Akifika kwa nyumba hakuna kitu. Tunategemea yeye, hajalipwa. Na kesho anarauka kwenda kazi. Haka kama yeye daughter Kenya wamefuatana, nako kanaendanga shule. Kako na ugonjwa, kalipata stress, sijui ni stress za nini zilimuingia, ako na shida ya kufaint. Sasa akienda shule, anafainti, tuseme amefika 6 asubuhi. Kitambo saa 3 ifike asubuhi amefainti kama mara 4. Saa imeenda hivyo, imezidi, imekuwa serious mpaka walimu wamemkataza kuenda shule. Juu sasa anasumbua mpaka wasichana wenzake kushinda wakimpeleka mahali kumfanyia first aid. Sasa ameambiwa kae nyumbani mpaka apelekwe hospitali. Na tukimuuliza shida ni nini, anasemanga ni kichwa inamuuma, inafanya macho. Sasa anazirai hajielewi. Sasa mimi sijaweza kumpeleka hospitali hata leo. Huyo tu ndiye amebaki, msichana hajarepiwa. First born alirepiwa, haka kengine kalirepiwa. Huyu tu mwenye amebaki ndio huyu ako na shida ya kuwa fainti. Na sasa ninashindwa atafainti mpaka lini, na ni mtoto wa shule. Sasa anapoteza masomo. Kwa nyumba huwezi muacha peke yake, kwa duka huwezi mtuma barabara peke yake. Niko tu na stress, nashindwa nitafanya nini. Sasa maisani ndiye kila kitu. Anichunge mimi, achunge watoto wao. Alipia watoto wao shule, jukale kadogo kanalipiwa. Haka kengine kalilipiwa na kuru kanalipiwa shule. Kila kitu, nyumba ninakaa single, nilipanga 4,500. Na yote tunategemea huyu mtoto wangu. Inafika mahali mpaka anakosa pesa 50 bob ya kunyoa. Juu hata akipata hiyo 50 bob, ni kamaziwa, ni tumboga, ni nini. Sasa imefikia mahali kale kasani nilitoka kanako pale kwa ule mwanaume. Kakoiti ya sisai. Anaweza ona jirani amepita na bread. Anaingianga kwa nyumba mbio, ananiambia mama, nienda nimwambia nipe slice moja. Anatamani hiyo mkate na sina uwezo wa kumbaia hiyo mkate. Namwambia baba usiende, tutapata pesa tutanunua yetu. Yani maisha yangu imekuwa sina amani, sina raha. Kenya watoto wanatamani ninashindwa kuwapea.
Lakini nilikuwa nasema ningepona tu, ninaweza weka hata kibanda kakuuza nyanya na vitunguu. Hata kama kijana atatoka aende alete 500 na mimi hapa ninapata 200, tutasaidiana. Ukarudisha time nyuma, unaweza fanya nini tofauti? Sasa tuseme ningeweka kama kasoko hivi, tofauti na soko. Kama ungerudisha miaka nyuma, nini ungefanya tofauti? Mimi kama ningerudisha miaka nyuma, hata singeolewa. Ningekaa tu hivyo maisha yangu yote. Singetamani hata kuolewa, na singetamani hata kuona mama jirani akiachia watoto baba yao, ama watoto wameachwa kwa ploti, mama ameenda kazi ya usiku kulala, watoto wako peke yao. Singetamani. Hata mahali ninakaa, nikiona tu katoto ninakaitanga heri tukae nako mpaka mama yake arudi jioni. Hata watoto wangu ninawaambianga, woi mjichunge. Hata hao walimu mnaongea na wao uko shule, mjichunge pia. Hata my brother mwenye tumezaliwa naye, siwezi muachia mtoto wangu. Siwezi. Una regret? Na regret kabisa. Sahi ukiangalia ile kamera, unaweza taka watoto wako wajue nini leo? Napenda watoto wangu sana. Sahi kama wanaweza, maybe wanaweza niona mahali nikiongea na waongelesha. Ninawapenda sana wote, hata firstborn. Mahali huko children home, si furaha yangu. Si kujua nikiolewa nyumba ya pili itakukwaza, ikulete shida kwa maisha yako. Si kuexpect ushike mimba ukiwa hizo miaka uko nazo bila kujua chochote. Unisamehe tu, hata kama niliolewa hiyo boma ya pili, nilijua ni watoto ninatafutia maisha, ni boma nimepata nitalea watoto wangu pale. Si kujua kenye kitanitendekea. Nilikupenda sana. Ninawapenda wote, hata wewe kijana. Ningependa sana usome. Ningepona tu saa hii, ningekutafutia hata hiyo plumber unapenda sana kufanya, ungeenda. Lakini mahali umenisaidia my son, wamenivalisha nguo, wameniosha, wamenimwagia choo. Mimi naweza omba Mungu tu awape masiku mingi hawa watoto wote. Juu huyu kijana na msichana wakienda kutafuta kibarua, ninabaki na haka kenye kalilipiwa Nakuru na haka ka ITS. Sasa hao ndio wananisupportingi, anashika hii mkono huyu mwingine na hii nyingine, wananitoa pale nje niote jua. In case msimu wa mvua inyeshe, itaninyeshea tu hapo. Juu kwa mlango yangu kushuka hivi kuna stairs. Sasa kuinua mguu ni shida juu ya mgongo. Sasa hiyo kuinua mpaka mtu akuje awasaidie. Ni mara mingi tumeanguka na wao. Saa zingine nasikia kujisaidia na waitisha ndoo. Wakiniletea ndio wanikalishie, tunaanguka, tunaenda chini. Sasa hawawezi kuniinua. Ujue nitakaa hapo mpaka wale wakubwa wakuje. Mimi nashukuru sana kwa watoto wangu. Mmeng'ang'ana na mimi sana sana. Kama si nyinyi singekuwa uhai. Juu sijaona watu wetu wakikuja kwa hii ugonjwa yangu. Sijaona watu wetu wakinisaidia kwa hizi kesi zote nimekuwa nazo. Kwa wodi wakati nililazwa pale ile boma ya pili niliolewa nikiwa mimba, sijaona watu wetu, familia yangu ikikuja kuniona kwa wodi. Ni watoto wangu tu. Okay mom. Na kwa watu ambao walikuharibia watoto, wangekuwa wanaangalia hii episode by any chance, unaweza waambia nini? Kwanza huyo mume alikuwa amenioa. Hata huyo dada yake mwenye alipigiwa simu, ndio nikagongwa silapu nikazirai. Kama mnaniona, sina ubaya na nyinyi. Ni mimi nilikuja kwa familia yenu nikitaka maisha yangu ya ndoa. Munisamehe. Juu mimi nilifanya kenye ningeweza kufanya wakati ule. Nilitafuta haki ya mtoto wangu. Juu niliona huyu mwanaume ni mzima, yeye anaweza jishughulikia, lakini huyu mtoto wangu nikingoja uawe, nani mwingine atamshughulikia kama si mama yake? Mimi nilifanya hivyo juu nilipenda mtoto wangu na singependa aone vibaya. Singependa ajitoe uhai. Munisamehe. Na tena nayo serikali ikafanya haki yao. Kama alifungwa kwa sababu ya kitendo chake, lakini si mimi. Kwa hivyo mimi sikuwa na ubaya na hii familia. Hata wale wengine pia sikuwa na ubaya na wao. Pale nilipewa ile boma, nilijua ninaenda kulea watoto wangu na amani pale.
So venye mlinifanyia mtoto wangu sikufurahia hata kidogo, juu alikuwa mtoto wa 7 years. Heri tu mungejirete kwangu, hata muongee na mimi mwanamke mzima ningewaelewa, kuliko munishikie mtoto wangu. Lakini nashukuru Mungu sana, hamukuua huyu mtoto. Mlimtendea kenye mlimtendea na mkamwachia uhai yake. Hamukunitendea vizuri, sikufurahi, lakini kwa yote nimewasamehe. Juu mimi si mwenye kuumba, kuna mwenye aliumba hiyo uhai. Mimi yangu ni kuwasamehe na kuwaombea Mungu sana mgeuke. Wote, hata mume wangu. Mahali mpo mgeuke. Wacheni watoto wenyewe wasome. Wacheni watoto wenyewe wafike miaka yao ya kuolewa. Sawa sawa. Hivyo tu ndio ningewaambia. Haya. Mwisho kabisa, kwa mtu ambaye anaweza kuwa anataka kuongea na wewe ama mwenye anaweza taka kukusaidia hata kuongelesha watoto, maybe therapy ni nini, anaweza kufikia aje? Mimi ningependa sana hata niongeleshewe hawa watoto mpaka leo hii. Hawa watoto wangu wako tu na uoga. Kwanza huyu msichana mwenye ako form 2 mwenye anaanguka ni stress inamsumbua. Kitu nimechunguza nikaona ni stress. Sijui nimpeleke hosi, sijui nifanye nini. Kama kuna mtu anaweza jitolea tu akuje amuongeleshe, kuna namba ya simu, ni vizuri niwape. Namba yangu yenye ninatumianga ya M-Pesa, ya simu, ya Safaricom ni 011 399 149 0111 399 149. Hiyo unaweza nipata nayo kila wakati. Niko free. Watoto wangu wako free. Wanatamani mtu akuja kuwaongelesha. Kuna time inafikanga tunanyamaza hivi sisi wote kwa nyumba. Tumepika lakini hakuna mtu anataka food. Na tuko njaa. Unaona kila mtu ameenda kulala. So ninaonanga stress pia inawasumbua. Kwanza wakiona hali yangu sitoki kuenda kuwatafutia, naonanga wakijirudia sana. Singependa hii maisha ikuwe hivi. Ningependa sana kulea watoto na njia ya kuwapea kenye wanahitaji, lakini najua Mungu atanisaidia siku moja. Nitaamka na nishughulike venye nilikuwa nawashughulikia kitambo. Amen. Asante sana ma'am kwa time yako na pia hata kututrust na story yako. Na sisi kama tuna hope na tunatumai kwa mwenye anaangalia, mwenye akona uwezo wote maybe wa therapy, ana deal na watoto, ata come through for you. Na pia wewe utapata kitu ya kufanya. Pengine hata kijana wako atapata mtu awasaidie. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, we're waiting to hear your views on the comment section below. Her number will be on the pinned comment below. Until next time, my name is Njeri Masi. Just keep it tuko.